Yongea na huyu msichana yako. Hapa nataka yeye mwenyewe asikie sababu. Acha nisikize. Sababu asinisikie. Unataka mama yako atolewe ama unataka aje? Na si tutamtoa. Kwa nini unamtoa lini? Tutamtoa. Unamtoa lini? Tutamtoa waenda kwa nyumba. Mimi siendi kwa nyumba lazima nijue ni nini naendelea. Tutamtoa, tutamtoa. Usikuje kuweka ndani tena kwa mfuko hapa. Siwezi kumweka na mweka kwa hapo kwa nini naendelea? Ngoja mkule. Wewe unataka mama yako amenielezea. Na siongee ama nimwagilie maji ndio aongee. Sababu hiyo report hiyo report hiyo transaction yenyewe mlitolewa hiyo mlitolewa hiyo report na mlitolewa. Hakuna mahali jina langu inaapia. Hakuna. Haiko. Hakuna. Zote zilifanywa na mama Silvia. CID already wako kwa hii nini hii kesi yetu, hii issue yetu. Si tulienda na wakasema ndiye si walituambia hiyo kitu mpaka wa inifofu DCI yenyewe. Sababu mahali sasa hiyo kesi kesi imefika. Itabidi waingie tu. Love that you showed me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny. Oh, kuna mtu amebisha huko. Pale kweli? Ni kama huko. Okay. Wacha tu. Tuangalie tu saa hii. Yes, kuna watu. Mama ananipeleka mbio. Karibu sana. Salama sana. Na usiongee sana. Nimekuja pale. Lakini mtu uko wapi? Sima. Nilipigia simu mpaka ukanitoa mahali nilikuwa. Kwani kuna ubaya ama nini? Ilibidi. Karibu sana, utajua zaidi. Bila kuwa. Najua si sasa kuona simu yako na sikuangalia. Samahani sana. Leo nakusalimia mara mingi sana. Tulikuwa na wewe asubuhi. Haya. Baba Jogona? Yes. Karibu. Ya niko. Karibu sana. Karibu da. Karibu, karibu kwa kiti. Karibu, karibu, karibu. Adoni. Mimi anafanya huko. Bukamba niko hapa. Oi Baba Jogona. Mimi nafanya huko. Wewe unafanya nini? Sababu umeniita Baba Singi. Umeniita kwa sababu ya Baba Jogona? Hapana. Kwani kuna shida? Mimi anafanya huko. Kwani kuna shida? Ni nini unafanya huku wewe? Sitaenda mahali. Utakuwa unanifuata kila mahali unataka mahali kunini ukinipata mahali sitakuwa na. Kwa hivyo nisikae na amani. Na si ungenifunga huko. Ungenifunga huko kama utaki niende. Hapana, kuna wewe usikuja huko ngoa umeniletea ulevi yako hapa. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Kama kuna bangi zako unakunywa uwe unakunywa unawaacha na huko. Sasa umekuja wewe ni mgeni na unaanza kuongea hapa kama mtu anaenda kukupa kesho. Wewe mko kwangu tafadhali. Kama ni kama mtu anaenda jehanamu. Eh? Kama huyu hapa anaweza toka Baba Cindy. Hapana, hapana. Ah, si utoke. Kwani nani ana kwani si utoke? Toka. Mimi mwenyewe. Na sasa yeye ni nini? Usimwambie. Ni nini saa hii anakuja mtu anakuja. Hapana, mimi na wewe usifikiria unaanza kunikalia bila unataka. Huyu asijakusukuzubua hata kidogo. Asinisumbue kwa nini? Nilimwambia sikuje huku peke yake. Kwa nini alikuja? Ulikuwa unataka nikuja na nani? Ulikuwa ulikataa tukikuja na wewe. Na mbona mnaniita ukiwa huku? Si ungeenda ndio baba. Mimi ndio nimekuita. Mimi ndio nimekuita. Unafanya nini huko kwa swali ya kwanza? Unafanya nini? Oh, unataka kujua. Kama unataka kujua, tulia uelezewe. Acha kujifanya hapa wewe. Hapana, utakaa sababu. Kwani wewe umekuwa Mungu wewe ati wewe ndio utatawala kila mama Juguna. Mimi si mimi ndio nimekuita. Nilimalizana naye. Kabisa. Ati nitakukanyanga wewe. Unasikia? Ati umemalizana naye. Sitaki mambo yake. Unajua hiyo ni yena hiyo sijui na sina habari. Sasa analete hapa ya nini? Badala usikize wasindi hapa wewe unaanza kuongea. Unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini? Unajua acha mambo mingi sana nikuje. Kwani wewe ni malaika? Hata wewe usitulete. Hata nifanye heshima sana kukuja, kukuita na kukuja. Ndio tusaidiane. Utasaidika hata mimi nitasaidika. Singekuja. Na umenishitua sana kuniambia. Mwanamke anajifanyanga sana huyu. Hiyo sijaelewa hivi unamaanisha nini? Sifikiri wewe ndio mwanamke huyu duniani. Siwende ukaoe. Nini unafanya kwangu? Atuwa na wewe ndio ni kama wewe mwanamke haya dunia mzima wewe. Siwende nini unafanya kwangu? Sinilikupia ruhusa. Kwako na mna gani? Kwani umekuwa na kwako? Wewe umekuwa na kwako? Wewe nini? Wewe. Amekuwa na kwake huyu sasa. Mimi huyu nikisema akanyange nje anakanyanga. Kwa nani?
Mimi na wewe nani anakanyanga? Baba moja wewe utaamini. Wewe unaonea picha gani? Unatuonyeshaje? Chuma yako iko motoni wewe. Kasi yangu ikapanda njia kukuta huyo. Ah, si ipande, ipande. Wewe chuma yako iko motoni wewe. Yangu ama yako. Ningejua huyu mtu wako baba. Wewe, wewe. Hapana, acha tuachane na hiyo maneno. Tukuje tusimulie. Au unaona kama mzee tu hapa wewe. Tafadhali. Mama Juguna. Aiyah, mama Juguna. Na usijafuke roho. Habari yako? Yes. Ni Gadoni. Habari ya masiku? Nzuri sana. Masiku anajua ngo. Hii kwa nilikuwa nafanya tu kazi hapo kwa nyumba. Eh. Pia makelele nikashindwa ni nini? Pole sana kwa kufanyia makelele. Tunafanya makelele. Ah, nikashindwa hai. Kwa nini naendelea? Hatuna ubaya. Mimi niko salama. Niko sawa? Ndiyo, tumetembea kukwenu. Umefanya vizuri. Ndipotelea na wapi bado hivi. Imagine. Naronanga tu Sylvia, Sylvia, Sylvia. Sisi unajua ni mwenye jificha kabisa. Hata karibu tukusahau kwa maji. Kai, ni mimi nadhini sipendi kutembea sana. Ni kweli. Napenda tu kufanya kazi. Hata sijui nilikuwa nanga, sijui ni wansi. Hata sijui. Ni wenye tata mimi nimekuangalia, nikajua sauti. Okay. Ukoaje sasa kwa imani unatoka? Sisi kwetu siku tuko sawa. Tuko poa. Si unaona tu vile tuko. Tuko poa. Hata mimi naona uko poa. Hata sisi tuko salama. Lakini umefanya vizuri kukuja. Asante. Kuna kitu. Nataka kujiona. Aseme mbele yako tukisikia sisi wote. Kuna kitu nimekuambia baba Sindi. Siku ulipo naniita juu ya huyo mtu. Sasa hili mambo gani tena imetokea hapa? Nakwambia. Nasikia si juu ya ongezi tu hili. Mama Juguna. Wewe umekuwa ndio utakuwa jaji wa hii kesi yangu, sine, familia yangu. Sio mambo ya judgment ama nini. Ili mambo nimekuitia. Ni wewe utasaidika na mimi nitasaidika na wengine watasaidika. Apeleke mashida zake kwake. Naona. Si alete huku. Akasofia mashida zake wapi? Baba Juguna hakuna mashida ametuletea, ameleta kwa hii nyumba. Hapana, Mama Juguna. Akwambia yeye mwenyewe ndio kuna kitu ameniahidi. Sitaki mimi mwenyewe niseme, nataka venye ametuambia, hata wewe akwambie. Ndio anakuja hapa ndio tuwasiweke sisi. Ndio sasa tukae kikao tuanze kesi mambo. Hii mambo yake mimi sitaki. Ah, ndio mama nani? Mama Jogona ndio tujuane. Na kujuana ni kitu ya maana. Ni kujuana kama kuna shida. Ukisikia mambo yanakonvers najua huyu ile mambo ile mtu amenipitishia. Ndio nataka sasa. Funga mdomo. Mtu ajue ni yake ni gani. Kwa nini? Saidia mtu ni gani? Hebu aongee basi sisi tukipigana. Mwambie sasa akuambie. Mwenye anakuelezea hiyo maneno si akuambie. Amahamia kaage huku kwenu. Mwenye anakuletea hiyo maneno, yeye ndio anakuanzisha hizo maneno si akuelezee. Akuelezee ndio ndio. Nieleze nini mimi siku muita hapa nikuja kukuelezea. Wewe muelezee wewe ndio unatoka na hiyo maneno. Nimesema tukiwa hapa ndani. Sasa hata ni vizuri umekuja ndio akuelezee. Alikuwa ameleta mboga hii huku. Hebu mwambie. Ni mwambie asikuje. Changamka. Wewe muelezee mimi siongei na mtu kama huyu. Mtu anayekutoka ni nini anatupata hapa alafu anaanza kuniuliza nikiwa nakuja kufanya nini? Na unataka nikuelezee, unataka unasema nimekuja kufanya nini huku na unataka nikuelezee, nikuelezee nini? Si muelezee. Sikuelezei, si semi kuna kitu naongea, siongei. Wewe muambie. Mimi simwambii. Na hata mimi kama umwambii na mimi simwambii. Mimi sijasikia kwa hiyo. Hapa uko na mimi tena ama ni nini tena? Namwambia kwambie yeye mwenyewe. Ambia kwa sababu amekuwa ni mtu wa kwenda akipanda mbegu kila siku. Na bado. Kai mzee, kai usimueleze kabla kuharibike. Unataka kuharibike na nini? Nini inafanya kuharibike? Nimetuelezea hapa. Mueleze. Si mueleze, mimi sikumbuki saa hii, sikumbuki. Nimesahau. Baba Juguna. Historia mimba yako si ati mama Juguna ajui. Anajua. Na sasa anataka aelezewe nini? Aelezewe. Kama anajua ni nini nyingine? Nataka useme ile maneno umetuambia. Maneno gani? Umwambie. Maneno gani mimi nimesahau vile tuliongea huko? Hujasahau ni nimesahau. Sure, nimesahau. Hapana, mwambie. Mama Juguna. Unajua uhusiano wa baba Juguna na msichana wake? Hebu tusikie from the horses. Uko na hiyo ripoti? Mimi sijui. Una hiyo ripoti? Si unasikia? Najua si alikuwa anasema anajua. Ya Sindia, si tunasikia mtoto ni wake. Hii hata sijui. Tunajua. Asiende ukamtupe. Enda ukachukue huyo mtoto umtupe. Enda ukachukue huyo mtoto umtupe. Oi mama Juguna. Ni mtupe, ni mtupe. Sasa mama Juguna. Mama Juguna. Na watoto ni wengi. Mwambie sasa. Na bado utawalea wewe. Acha hivyo unasema. Si kama ni mingi na watoto ni wengi na huku nje. Ndio nataka. Kwani mwanaume ni mmoja dunia mzima? Ate mimi ndio wa kuzalisha.
Nini wewe? Mimi tena kinaendelea kadoni nini kinaendelea? Njoo simwambie akwambie kwanza nataka akwambie sitaki kuongezea, sitaki kutoa, sitaki kuweka chumvi, sitaki kuweka nini, dania ama hoho. Nataka yeye mwenyewe. Weka hata ukitaka kuweka pilipili weka. Hata ukitaka kuweka pilipili badala ya weka. Sasa nataka aseme yeye mwenyewe. Oh, amesema anasema ogopi. Ni amuta nitisha hapa nyinyi. Nini sasa? Ah. Akiniona anakuanga po. Oh, kwangu ndo amekuja kumea pembe. Akiniona akili na enda huko. Kwangu ndo amekuja kumea pembe. Kabla niingie kwa nyumba nitoke nipate amekwambia. Ndio hiyo. Unataka aseme nini baba? Si aseme. Nani maneno Samaritan amesema? Mimi alitulishikana na yeye akaniambia alikuwa anatusaidia kitambo familia yetu. Utusaidia akanitekia advantage akaniambia nitakusaidia ukikubali ku nizalia. Mimi na mimi nikakubali juu sasa niko na shinda. Na yeye kuna kanini tukalandi tulinunua. Na yeye utawala. Akaniambia sitaki kujenga saa hizi na pesa ya kujenga saa hii. Nataka nipate pesa nijenge ghorofa. Nikamwambia hapana, pesa iwekwi. Tujenge nyumba ngapi? Tujenge nyumba hii kwanza at least ziingizange tu pesa kidogo kidogo sarento. Mimi tukajenga vizuri na tukamaliza. Mimi nikimuliza zile nyumba na shida iko wapi? Kama tulijenga tukamaliza shida iko wapi? Umekataa kusema sikuwa wazee. Nikamuuliza zile nyumba za huko utawala. Kwani ni aje mimi si utakangi niende kuona. Hakuna pesa napatanga, kuna nimewekwa gas, kuna nimewekwa salon. Eh? Hizo zingine hata sijui zimewekwa nini. Nimejaribu kumuuliza ili tuende nione. Akakataa. Mimi nikachukua miguu peke yangu, nikajipeleka huko. Kwenda huko nilipigiwa nduru mimi ni mwizi. Juu ya nini? Amerudi kuchukua sista yangu mdogo. Yeye ndiye anajulikana huko. Nani alipiga nduru? Wow, nani alipiga nduru? Na ulikuwa unaenda kufanya nini? Juu mimi ndio uliniambia. Sasa wewe ujulikani kama wewe unaenda kuulizia kitu na, wewe na ujulikani. Unaenda kuulizia nini? Mimi ndio tumefanya kila kitu na yeye. Nikamwambia kabla tungoje hizo pesa zingine tujenge huko tu nyumba tutangoje. Tukipata pesa wakitulipa hizo pesa tutakuwa tunaweka kwa account ndio tupate ya kupandisha nini? Hiyo ghorofa alikuwa anataka. Na si ungoje? Sasa hivi nimepata simu ni hapa huko ndio kila kitu. Ndiye anafanya everything. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua hii maneno yote tumeongea possession yangu niko wapi? Niko na mimba ya miezi 6 na niko na kijana. Hebu nikuulize hata wewe uko na sister yako. Huyu ndiye yule mzee mwingine tu mweza tena. Hakuna vijana huko nje. Hii ni kama na hata mimi ndio nauliza. Huyu tu ndiye mnasema. Hata mimi ndio ninauliza. Hata ndio ninauliza. Kama mbaya vile amekaa ni mbaya na ni mbaya vile yako. Unataka kujua mama ni position yako? Mimi niko na mtoto. Si ndio? Haina shida. Nataka kujua kama atalea mtoto na hiyo plot hiyo. Umesa akakataa kunini kulea. Na kama ndio unatuka mzee kama aka ndio tena. Ndio uliangalia ukaona mimi ndio mwana. Ndugu kama aka katageuka. Kalikuwa kama malaika sasa kamekuwa kashetani. Hata sasa mimi ni malaika. Wewe huko unajua sisi hapa kuna mtoto wake. Ndio na wewe uende ujipandiki hapo na. Unajua sasa mimi na yeye. Alikuwa anajua ni kujifanya anajifanya hapa sasa hivi. Nimejua acha kuongea ongea. Nimejua. Sista yangu Cynthia ameolewa na Njuguna. Hata nilistuka kusikia kametembea na yeye. Kanatembea kwa sani ya kijana yake. Nilimshika na nguvu. Ndio maana nimesema ijulikane ndio mimi sitaki kuitanisha hata na kaka. Na hata kama imejulikana shida iko wapi? Shida iko wapi? Wewe ngojea usae kama nini usae. Unyamaze. Hii unaongea mbele ya watu. Hata unafaa uwe mwenyamaza hata usi. Mwanaume ni wa kusaidia. Wakuzalisha ama wakusaidia. Baba Cynthia. Hiyo ndio maneno ilikuwa inafanya. Si ndio mimi nashindwa hiyo ndio maneno. Hiyo sio maneno. Ni vile kwanza nilikuwa nataka. Nani huyu pia anakuja na hiyo maneno? Hata sijui aliitoa ya nini. Ndio nani nimeelewa. Ajue
uko na mtoto mwingine. Mama Juma. Na kama niko na mtoto mwingine shida iko wapi? Na kama mtoto iko shida iko wapi? Huyu mtoto wangu. Sina huyu yako hapa. Huyu mtoto wangu anataka tu kujua position yake. Hakuna kitu kingine anajua. Bas. Na mama Juma sikia na ni vizuri amesikia. Tulisa boli. Sasa turudi mbali. Kitu nimekuitia mama Juma. Hata nikisoma kitu. Inaonekana mali mtampeleka hivi mtaenda nyinyi wote. Yeah, ati? Kuna mapitu wangapi? Hata si wawili watatu mwingine zinasikia hapo jela. Hata nataka nikuwe na ngapi? Lakini ukiwa saba. Lakini ndio shida iko wapi? Muulize. Hata Biblia inasema siku za mwisho. Mwanaume atakuwa na wanawake saba. Hebu ongea ongea. Hiyo baba jeu ile yao. Hiyo ni yao. Ile kitu iko. Ni sawa ile kitu iko. Atizi umejua. Hauko peke yako. Yes. Akona mwingine hiyo ni kitu unajua. Kona mkamweza. Au una bali? Sina bali hiyo ndio nasikia kutoka kwako. Hakuna second wife. Yeah? Na bado utapata mwingine. Takuletea. Acha. Ati? Sasa huko ndio nataka sasa mimi nataka tu. Utakaa nyumba ni yako, ploti ni yako, shida nyingine ni nini? Kama ni yako. Na si uende huko. Hata yeye ndio. Lesa ile nini? Samaritan, goje. Sasa mama Juguna. Mama Juguna, pole kwa yote nimekupata. Lakini kuna kitu umesoma. Na yote nilikwambia yote ni yetu. Chochote kina happen kwa maisha, inabidi uikubali. Ukubali. Unasikia? Ukubali nini? Unaelezewa vizuri. Unaelezewa vizuri na wewe una nini? Ah, mimi namuunga mkono kwa sababu anaongea ukweli. Nyamaza. Mzee anaongea ukweli. Nyamaza. Anaongea ukweli gani? Basi mdanganye. Sasa mama Juguna. Ulinipigia, nilikupigia simu. Ulinipigia simu. Na kuna mambo uliniambia kulingana ile hicho tuko nayo yenye imeniumiza sana. Hizo vikombe zilivunjikia hapo. Yeah? Walikuwa na kunywa. Ni chai, tuko tunafanya chai. Wacha ziondoe. Najua unasikia vibaya kama unajua nimekunywa chai huku. Pia hata sisi tuna chai. Najua hiyo inakuuma. Mama Njuguna. Hata niwekee sumu. Na mtoto atalewa na nani? Gathoni, utatulia kwanza. Hata niwekee sumu. Sasa hiyo mambo ya sumu zenyu kujia wapi? Sasa ananiambia ati angejua angeniwekea sumu. Mtoto atalewa na nani na wewe ndio nini? Unaosema ati mtoto ni wangu. Kitu tunafurahia sana. Kwa hiyo umekubali. Sasa mama Njuguna. Mama Juguna. Mama Juguna. Mama Juguna. Mama Juguna. Tuanzane sasa. Ulinipigia simu. Na unajua hapa nikifika hapo niko very serious. Sababu sasa naongea juu ya maisha yangu. Ulinipigia simu. Na kuna ile mambo ulinielezea kulingana na ile lolie. Sababu hata nasikia kitu yangu ni kama ikumbuki. Ulinipigia simu ukuniambia mmeenda mpaka kwa NTSA, mmeenda mpaka ukataja mpaka CID na nini na nini. Hiyo kitu kuna ile maongeo tuliongeleshana na wewe. Sababu kitu kwanza sikuamini. Unaona? Sikuamini na mpaka saa hii sijaamini. Mpaka kwanza nisikie kutoka kwa sikia kwa mdomo yako kama ninakuangalia. Ile maneno unajua kulipa. Roli ulipeleka ulipeleka. Si nikapni roli yako unapeleka wapi? Mama Juguna kusema kweli. Sasa roli si yako. Siwezi nikaipeleka. Hiyo roli ni yangu. Yako na si yangu. Acha nikwambie ndio nilikwambia. Anything ikikuapenia usiniulize swali. Unajua acha nikwambie my stud. Kitu ya kwanza hiyo roli ni yangu. Na hakuna mtu na hakuna mtu mwingine anajua mahali hiyo roli iko. Ni yako na bisi gani? Aba ngoja singoje nimalize. Singoje nimalize. Singoje nimalize. Nakwambia hakuna mtu mwingine kwa hii dunia anajua mahali hiyo roli iko. Hakuna mimi mwenyewe tu ndio najua mahali hiyo roli iko. Kwa hivyo wakati nilipata hiyo ripoti ati niko kwa rada ya CID, yeye nini nini? Nisema hapana, hiyo nitakufa nayo. Lakini nimekaa nikaona nifikirie unikuje unieleze vizuri vile kuko sababu huyu wakati alinielezea na Samaritan si huyu yeye kuja kukuelezea alikuwa analeta vitu kufanya nini huko unimwambia usiwe nikamwamini siwezi nikamwamini alikwambia nini siwezi nikumwamini alikuelezea nini sikia kama aliniambia hiyo hapa na kuweka chumvi siwezi chochea na chochea nini wewe ndio nataka kuchochea. Nachochea ni wasikia nimeongea mimi. Sasa unasema nilikuja nini? Si nimuelezea vile anakuelezea. Unaleta huku mbele yangu. Mama Juguna. Nani huyu anagonga gonga huko? Mama Juguna. Oi. Oi nisaidie. Naona. Mama Juguna. Oi. Nenda umsaidie. Nisaidie tafadhali. Wasikie. Nenda umsaidie. Mama Juguna. Tafadhali. Ni nini tena huko? Oi Mama Juguna. Oi Mama Juguna, kuja. Wewe. Love that you show me. Yes, that. Aka
and not take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.